ngoma ya mbele wanyakati wa kwanza ni 12 na eh kumi wa 33 mustari wake wa makumi tatu na tatu ni hapo usomi wetu upo na na ni hapo tu tutasoma tuje mbele. tutakuja kuongeza hapo mbele kidogo tuje yeremia. tutasoma unabii wa yeremia unabii wa yeremia

tunamshukuru mungu ibanye natwe kuru munsi. mbaye yamekuwa na sisi kwa siku ya leo ya kuko ariyo yabikoze kuko twese dukwiriye kuvyuka Kwa sababu ni yeye ayo ili tuweze kuamka kwa amani kandi cane mu muitorero ryacu hano zaidi sana kwa kanisa letu kuko mwesi mana yabagiriye ubuntu bwokuvyuka kuwa sote tumepata ya kuamka tukaba tugeza hangaha kugira ngu twese tuhateranire nkoku ari kwitegeko rykanisa riuga natumeumuikasote hapakamair uh, desturi ya kanisa inasema kuba imana yatugiriye yuko kuona mungu ametutendea mungu ambaye ametutendea mema hayo tunamushukuru ubundi kandi tena ndashima imana murwanje ruhande ninashukuru mungu kwangu binafsi murinomisi nayenagizinteginke zokurwara kwa hizi siku za usoni nilikuwa mgonjwa ariku imana iradufasha twumva turorohewe mumiviri lakini mungu ametusaidia kwa leo tunasikia afya hariwambwiye ngo imibiri isigaitarwaye niyomiki kuna ndugu ambaye tumezungumuza akatuambia hivi wala ambao si wagonjwa ni wachache sana Mgwimishi ni nirwaye wengi niwagonjwa nomvaga nti okwamanirirwa nihebura ntiubwo dusangiye n'abandi nuko nikasikia sitaweza kufa moyo kwa sababu tunachangia na wengine hayo na imani ihaiguma kudufasha twese lakini Mungu ambaye anaendelea kututendea hayo sote Na Mungu anaendelea kututendea mema Mungu asifiwe Imani shimwe chana Mungu ambigo nasifiwe Turashimana pia Mungu kwa sababu ya waimbaji wetu Bali tunasikia kufurahi Na pia wamefanya maombizi hapa yatue baguma kulimba ug na imesababisha waweze kuimba tena hadi leo viko vinatembea vizuri ni kwamba walikuwa katika maombez ni kwamba walikuwa katika nguvu za maombi Ndiyo maana wanaonekana kuwa wanatamasamu kure abavawakagenda wakitoka katika hayo wakenda mbali sana mm -mm, kundi. hapo sasa wataongeza vingine basi titowambia imarika kwa gisi duhumugisha mungu wa asifiwe tugiye kuganira ijambo muri iki gitabo chingoma niko natekereje tunaenda kuzungumuzia haya maneno ambayo yanapatikana katika iki kitabu cha mambo ya nyakati turaganira ijambo kumenyigihe hapo tutakuja kujifunza kujuwa nyakati na majira kujua nyakati kujuwa mugihe kishi katika majira kwitwara mgihe gisi akutembea katika majira mbaye mpaenekerea kuko ariyotuganire hayo ndio nimetafakari tuweze kuyazungumza ayo magambo yabaye ya kuri dawidi na sauli ayo maneno yamefikia dawidi na sulemani ubwo barwanaga bapfa ubwami barwanabombe wakati waligombana wakipigania utawala ama ufarme Sauli Saul ni wewe ul niwe na Dawidi. Ni yeye ambaye amepigana na nadawid kio gitabo chingoa Hiki kitabu, kitabu cha mambo ya nyakati kia kiivuga kikagenda kika kivuga intambara za Ah hicho kitabu kinaeleza namna gani vita yao imeanza. yawo kitabu lakini kitabu hiki tena. tea wandii aha kuja kujua kama ni ezi ambaye yandika iki kitabogahoro Ukiona ukiyona gisi yandika uko isoma kucyunguza porepole twasanze ari ezi wagiye yandika ibitabo byombi iya mbere ni kabiri utakuta ni Ezra ambaye ezi cha mambo ya nyakati wa kwanza na cha mambo ya nyakati wa pili ariko twashatse kujya kuganira ijambo hano kuri ino sura ya mirongo itatu na gatatu nilipendelea sana hayamaneno ambayo yanapatikana kwa sura yake makumitau natau tatu, na tatu. uko sababu yahayoayahungasa e, dawidi, ya dawidi wakatarikwakimbia sauli yagie mubuvum ukoeeuhunga ya muhunga. Alikimbia akaenda katika kuichaaisha ca ngo ni sekuru alikimbilia mahara ambapo tunahita sekuru ahageze wakati alifika hapo alikimbilia ariisha akazificha kabisa kwenye mwamba amaze kuihisha wakati alizificha hapo ngu hahaguruka ingabo zo gutabara dawidi kurugamba kukakusanyika jeshi nakubw likasimama kwenda sa dawidi yari afite isezerano ry'imana kuk azaba ami dawidi na chunga hadi ya mungu ya kwamba atakuwa mfalme kandi na nabayuda variko bavyishimira kuko dawid abumwa na wayahudi wote walikuwa wakimfurahia daudi eti awe mfalme ituma ahaguruta nogutaaa nao kwa sababu ya huo wivu wakasimama kwenda kumpigania dawidi a sauli aavijana wakwanza wa benyamini ambao walisimama kwenda kumpigania tena ni wa sauli karibua awo watu ambao wemesimama bari barize kurwana neza walikuwa ni watu ambao wamejifunza gisi ya kupigana vizuri e kurwananeza jamara binyamini gisi ya kupigana vita kuri sauli mwene wa wakajitenga na sauli ndugu yao gutawa gutabara dawidi wakaenda kuwa musada kwa dawidi ngo bari barize ibintu bibiri awo wamejifunza mambo mawili bari barize ngo kurwanisha kurwanishamaboko yo walijifunza kupigana mikono yote miwili kipigana bagakoresha amaboko yombi gutera mabuye hapo warigifunza gisiya kutupa mawe kwa mikono yotemiwiri no na wakajifunza gisiya kutumya atena komeho hayo wakajifunza hayo mambo mawiri kwagisiya kupigana Baza resha, wali kwa wakitupa mawe kwa mikono yotemiwiri munguwambigunatusahiriye ukienda kumutumikia mungu hao utatumikisha mkono mumoja acheni mikono yote miwili mtumikie mungu sasa ukiwa kwenye vita vitapiganisha mikono yote miwili mungu wa mbingunasifiweaanao e, pia ikawa msaada kwa daudi ninshaka ndagarukira hose ngenda vuga vose labda nisimamiekahawo sitaendeleakwawote venegadi ngovari ntwari igitangaza hawa nao walikuwa kwa mashuja wa ajabu ngo kandi bo bari bazi kitu mbacho wao walikuwa wanajuaawaraaoieaoaagiramao ah kitu cha kwanza walikuwa watu wa kutisha na walikuwa na macho kavambi kwa ah macho yao ilifananishwa kama macho ya simba ani uikintu ariazi na kitu kingine ambacho walijua azawatwara zabo zaonga siraha zao ambao walikuwa ingabo zo kubakingira ile ya kuwakinga waatwara na machu na walikuwa na mikuki piaioin i hiyo ndizo zilikuwa silaha ambazo walitumikisha Manishimu. mungu wa mbinguni asifiwegwa walipofika kwenye mto wa Walikuta tayari yorodani imefurika na imejaa na ao walijua kuogelea sanaa wahagararaaku wamoja walivuka huko ngambo wakasimama huko na wengine wakasimamia ngambo nyingine ya pili na ilikuwa nyakati za mafuriko kwa wao wakasimamia ngambo ya kusini na ngambo ya kaskazini kugira ngo ili waweze kufukuza nini batabare dawidi gukurahoabanzibe arioosaoneoyimoaataiit ha, hawo awo warikuba musada kwa daudi daudi aweze kutawala bila tena kuwa na adui ngoma aweze kutawala akiwa hana na adui pembeni yake ariko ntiishoboka lakini haikuwezekana. aikuwezekana za kugenda. adui anatembea karibu na wewe umunsu mukristu siku moja mukristu ambaye tunayemsoma katika kitabu cha safari

nayo Nayo ilikuwa msaada kwa daudi aikwitaarana ubwenge wao walikuja wakitumia hekima Kani ngo batabarana kumenya na, na walipokuya wakajua na nyakati na ni hayo maneno ambayo nilipenda niripenda bari icyoariari kitu ambacho jamaa jamaaa osari wa walijifunza ariariz bari warijifunza kujuwanyaat wari wari akujuwa nyakati biganokumenya Na wajue majira fia viganokwitwara mugihe nawajuwe gisia kutembea kati kayo majiranngu mare kugira iyompano wakati iyo karama ngu wari walikuja ni watu wari kujaniwatumiambiriaik abandi bose batabaraga wengine wote ambao walikuwa msaada kwa daudi kwa walikuwa wakiongozwa warikuwa wakiongozwa tunai watu wa oskar aribo ari mugi ni wao walijua gisi ya kuongoza wengine katika nyakati kwa sababu wao igihe nki nyakati wana majira kuaajuwa nyakati wanamajira watawambiya muungu kwage tugera mubihe wakati mojaturipitiya nyakati harige kimwe muri mirongo itandatu na gatanu kwa mwaka wa makumisit nanu nibwo twabonye ntambara ndagira ng ubwoko bwacu bwa mbere hapo ndipo turiwona vita mara ya kwanza kwa ee jamaa letu imihana yakrasabuka turamanukatwka mumish bijiji vyote viri bomokana tukashuka huko kwenye p twaraabana batorikwariktuioa sisi si, watoto lakini hayo yote tuliyawaona hiyo nyakati tunyaga. na wakatupora mari na wakatuora manawakufe baadaye watu wakarudi Tukarudi tukarui minembetukaishi hapa tukaishi hapo tukaishi tukajai hiyo vijiji vyote ngo haja kuba. Ah fika tena e, icenda na gatandatu ah, mwaka makumi ma, tisa na sita tena ico gihe hazi kindi gihe kandi itama hapo tena kukaja nyakati tena za vita ziraza twebwe zadusanza mirimba ah, mimi vimemikuta mirimba niotwarituri ni hapo naishi. Bati nikwanaishi batintambarairabay la wakasema vita tena nakuja kandi mumenye uko mwitwara na mujuwe mutatembewa namunagani kwa sababu ya vita tumaze kumva gutyo wakati tulisikira iyo habar aau tu n sii tulia turapenda huko mirimba sana tu tulikuwa na mafugo mazuri mutu aweze kuona gisi ya kueleza mwingine ni nimambo ni ambayo yameisha hakuna gisi mtu anaweza kueleza mwingine Arikugo, ha, iyo wakati kabisa tulikuwa na mafugo turava mirimba twame tugenda ah, tukaanza tuka kuzumuza tutatoka mirimba tuwende tuivivi turagiunggu na nakusema tujipe shauri twende kuomba mungu tumuulize tufanye nini turagenda pkairavira tukahingi hafasi kabirabira tumaze gushika turicaratwara abantu batari bake nabavyeyi bari bahariturikete tulikuwa watu si wachache kabisa na wamama walikuwa na wakongwa ndiko ngono noneni nkanje wali nkumuyumbe mukuru naarikonyobora nilikuwa kama ni mimi ambayo nilikuwa kiongozi wa kundi hiyo ya waombaji mungu tukaanza kuomba mungu wakati kumwambia mungu kukaja sauti kisema iviatubwira mungu imungu ile sauti tangu leo mjue kama mimi ninafunga hapa mbapo munakuaema maneno akasema hii mimi peke ninaijengea ukuta ninailinda icakabiri neno pili igiti musize a, ari nkoni hano muri kino muti ambao e munaacha ingali ya kidogo hapa Eh ariagakoni ingari fimbo kabisa muzohagaruka mugitemesha mashenye. hapo mutakaporudi mutaikata na mashoka kwa kakuyangusha iambo rya la tatu neno muzova mufite ibyuma mu maboko muhaye muvugana n'abantu bo ah mutakuwa na vyombo ambavyo mtakuwa munazugumuza na watu wa nje ichakan neno la ine kugenda nyinyi hapa sasa munataka kuondoka timuka gende mutora toru duka twabana ah musika mate ngombe ya wengine ngo kuduteranya niza ili muweze kuichanga na ngombe zenu Narumuyumbe ndiko murumva nimi nilikuwa kama vile kiongozi wa waumbaji nikawambia je mnasikia sauti ya mungu mungu i Igi. nyakati wakati Igi. wakaturipotimia wale ambao tulikuwa naowalio waliona hiyo majira kulikuwa jeshi hapo ariko twahagurutse basa nabasinziriye aiko twahagurse asaasuaas tulisimama iyo kundi jote la jeshi lilikwakamalinesinziaaaravagaas walilala wakinywa pombe na wote wakalewa wakasinzia mchana wakati walisinzia baraguma barasohoka watu wakasimama na kutoka katika kijiji ngo baje kwitera wakati ile jeshi kkuamka bahasanze nkoko kugenda ni kuku ambazo zilibaki ndani ya kijiji na zile zirekondo ambazo zilishindwa kutembea majira tibamenya Igi. Majira. uko vyae Igi. Hawakujua namna gani hayo majira yamefika kandi mana iratubwira ngunabaana mbayobore na kuwafikisha. iyo wakati Mungu nitabaongoza nasifiwe. Igi. Nyakati. Gukora mungi. kutumika wakati wa wamajiraau mungu akaturindaa tukaona hayo na tura agenda, tura shikiyo, tukaenda tukafika mahala ambapo tu tunalenga kwendaauba iyou

Wow, nyakati ziripo sasa wakarudi tena tukaketi pamoja na wao wakati ilipofika watu wakarudi tena tukaishi nawo Wakatukuta katika mashamba yao tukaishi nao amani wmaniwakatukuta na kwa masomo tukaishi kwa amani kwa masomo yue, yao. Hiyo ni ma, nyakati yule ambaye alikuwa anakuta hata viti vya mnyumba yake sheria ilikuwa inasema kama mutu anarudi anakuta chombo chake mumurudishie wewe ulikuwa unaanza kujiangalia kama hakuna kitu ya wengine ambao navaki nayomungu amig natusaidia nini, nini hiyo ni majira majira kumenya kuba mugihe kujuwa kuishi katika majira yote Kuberuko, kwa sababu yahayo ikintu mungu wandaha wa kitu e, niko bikwiriye kuba nani hivo kinasarehe kuwa ubungubu muri 2017 na chumi kwahi mwaka wa elufu mbili kumi nasaba ah hiyo nyakati nayo ikafika ikafikananyenyi muraiona Ona ni majira ambao ni mazitoa kuona vita na gisi na miaka yango ninakuwa nitaishi namna gani gisi ninasema ni kwamba ni kwa wale wote ambao tunakuwa na umri moja wa miaka gisi wanaweza kuishi kwa nyakati hizi na majira haya na, na wale ambao hatuko umri moja na wanaweza kuishi wale ambao ni wakubwa kwangu na turuta na wale ambao na sisi tuko wakubwa benshi wale ambao tunazidia miaka ndio wengi mungu mungu atutendee mema uyaagi kujua kuishi katika majira no ninaweza kuitfaa hivi kugira ngombe muri iki gihe hili niweze kuishi kwa nyakati hizi na haya majira hari gihe kimwe kiza kiba kumuntu kuna wakati ambayo inafikia mtu muri iki gihe kimeze gutya kwa hii majira ambayo tunaishi ukakiwamo kikagukenesha ugakena kinaweza kukuleta haya majira uwe maskini na unakuwa maskini umaze gukena unapokuwa maskini ubukene naje gusanga nikintu kizagisazisha cyane umaskini unasababisha muntu kuzeheka kharaka bon biza bisazisha umuntu ah muntukwangu nimetambua mambo mawire mba anasababisha eh biba mubi na hii inakuwa katika majira yote ubukene masini gusazisha umuntu usazish muntu kashoafufuyaraome na muti uzeka kwa haraka ingalao angelikuwa ngani na ngufu ngufuindwaa um, ugonjwa yishoa igutera gupfuka afuka warukira gupfukfukaari iyo nayo inasababisha hata ungani na umri mdogo wa miaka mtu uonekana kama mzee umurundi yachie migan kwa lugha ya murundi akasema ya hivi yaravuze ngu imbeho Ah baridi ya umaskini

kwa sababu nyakati zizikuvarishe kukosa uaminifu ahangaha duhagaze torero ryacu mahali hapo tunasimama kama kanisa letu igihe imbaraga nyakati zina ngufu kwa vitu kama namna ngapi kigiram buk kunakuwa kwanza umaskiniadobogiambutunz kuna, kuna wale wengine ambao nao wanaweza kuwa watajirii muri katika hayo mambo mawiri bene Oscar baravuze ngo umenye uko witwara murivyi aha wajamara oskari wao wakapana hiyo shauri wakawambia watu ujuwe na munagana utatembeya walijua gisi ya kutunza umaskini walijua gisi ya kutunza tena utajiri walijua gisi ya kukuelekeza kukuerekeza walijua gisi ya kuweza kuelekeza katika mapambano na hiyo ndiyo sababu waliwaamini watu wa ha, wale wote walikuwa msaada kwa dawidi waliwaheshimia sana taskari nko waribaragiza ubwenge bwokumenye kwa sababu wao walipata maarifu ya kujua nyakati na majira andufash mungu atusaidiye cakaii neno lapiri timuz banyabwenge wabonye yesu koyavute amujiwe kama wale wa majusi ambao walijua kama yesu alizaliwa abanyabwenge warasa wale wa majusi wakajabaturukkantra wakatoka mbali sana

na wale ambao wanajua nyakati Bazi na majira na wanajua yale ambao wanapitia katika majira yote bila kukawia ndugu zangu kwa nyakati y ambao tunayoipitia ijambo tu mugihe kugira ngnawe umvkukkiim umenyahuri neno nawe kujipanga mahali ambapo unakuwa. Uru mbjeji. kama mama Uru musore. kama kijana

data ndugu zangu ikidukwiri kitu ambacho kinastahili kwetu ubuuhagaze mwitorer ruzi kuko um, umenye umwanya wa urimo simama katika kanisa ukijua una mm, fasi yako uburi muri kino gihugu iki gihe cyano uwe katika inchi yetu ukijua niko katika mnyakati zina majira haya umuntu ari mukugira kwaba mutu anakuagisa naweza kuwa tiviri mugutinda kumenyekana na hii haikawiye watu wengine kujua urimu aunafanya kitu kwa ufichoaiandi ukagakoresha na hiyo ni nyakati ambazo zinasababishadaiuua auaiyo nyakati haiweze kusababisha watu wasikutukane ne awchua aayhua aae gukoreshwa hapo unakua kujuta tayari umekwisha kutumikishwa na nyakati Umuse adamu akoricha, wakati alimaliza kutenda zambi, adamu. akasikia miliyo ya mungu, ya likuigen, ya mungu alikuwa anatembea vishindo vyake gisa alikuwa anatembea ya hii ya mungu alitembea gisi, alikuwa kila wakati lakini kitu tulisababisha yeye kwamba tayari amekwisha kuharibisha sheria kwa nyakatiambao alikuwa ndani Aa, Kwa nyakati ambao alikuwa ndani tayari e, e, e sheria alikuwa aia naishiharibisha kuna mwalimu wa biblia ambao amesema hivi walikimbia

Mugora bona, mugora Aa, wakati macho yao iliangalia waliona wako uchi akaona mume ni uchi muke ni uchi kicho, subira, kunsu, bizamubu, Aa, wakasema nini ambayo inaweza kuturejesha katika neema ya mungumungu mungu aliwatembelea tayari adamu naanza kujuta yaramaze kuvm kwa sababu adamu alitoka katika yale majira ya kwanza kwa akauwasi kwa ile sheria ya ile majira yeye akaomba tena aweze kurudia tena ile majira mbayo ametoka ma na hiyo ikawa nzito kwake kufikia kwa ile makati walikuwa na mungu sasa hapa kaanza hpakaanza ya kuwavalisha tena ituma imana itekereza gumwambika kugira ikasababisha mungu watekereze gisitena kuwavika wote wawili mungu atusaidie mungu atutendeye mema

oto kilala na kuamka tena asubuhi unavaa ukaona wambaye usa ukawona tayari wewe hauvae tena uzume nyaneza kuko wewe unajua ya hakika ya kwamba hauvai lakini ningekurudi angalia yale matiba nikuze imekuwa namna gani nionekane nimevaa uchi, ni uchi. ingekuwa ilifanyika namna gani niwe uchi e imani tufashe mungu kuvuga abarekebu. hapa tumesoma kitabu cha warekebu watua warekebu ah, hawa nao walipewa sheriya na babu yao Bahaw, ite, kona, se, babu yao aliwapatia hey, Akawaambia msitumie musitumie ulevi wowote ndeseguhera kie akwanzia kwenu navana banyu na watoto na wake na binti ze ambao na watoto wenu mahali ambapo ambaopawatakwendamucirinde kitu chochote ambacho kinaweza kuwaletea ulevi mungu bomvitegeko wakashika ile sheria wakashika sheria wa sheria ya, nyaka, ya nyakati. Hekiba, kila nyakati na ina sheria ya kila nyakati ina sheria zake ingalau munaweza kuona na kwanza kusema eti inchi na kufa ngi na gani katika nchi kuna sheria zake kuna sheria za wa ngoy, ah, watu wanaenda wakiimba sana wakiimba makanisa tayari imekwisha kufa Ari kanisa rira lakini kanisa ingari na sheria yake Mani mungu wa mbingu natusaidia siku moja ee, ni, ni yeye ambaye amefunulia uh, watu mungu kanimana, katika ile kundi la bayari ariko ngu amare kwica za bari zose zivuyeho wakati alimaliza kuwa wale manabi wote wabahari waripokufa bezebeli amamugira ngo nuubona ukarara uzogire ngu sindi umugore yezebeli akamwambia ukiona we unalala nakwamuka siko tena mwanamuke tegeko ryanje nuubona ukarara eli ah, sheriya yangu eliya ukiona tena unalala eliya ndafuya kumva makuru ya yezebeli umugore eliya wakati tualisikie habari za yezebeli ngwa haya yagengwahayasenga

haiko yezebeli hikoyeznawako hatakuwa si yezebeli, wa yezebeli. lakini wa... nyakati nasababisha wanze kukimbia unakimbia mwengine ajabu hiyo kabisa mungu atuhurumie mungu atutendee eliya alikimbia alipofika hapo alikimbilia akajinyosha chini ya mutiu attaile muti maji yake tena nawikasimama ikasimama ikimwangukia na bwana wa mbiguni akaibona hayoaaakamtuma maaiaiaia uyumutima akaambia kamata mkatehu uane na ayai napereka hiyi majiaa gushkaz wakat takapo fika utakoma oto Utakapomaliza kukonga moto. Uumwokereze. Ah, hii mkate uichome kabisa. Umwokereze Uchome dia hii mkate. Areke kuuryo toke. Asikulei mkate bila kuchomewa. Ah, wakati tulikuwa kwa malalo huko zamani walikuwa wanatuletea maugaari tunayichoma. Tu wakati tulikuwa tunilea mugari na lala tunaichoma asubuhi. Imani tufashe. Mungu tusaidie

akarudi aramugira ng el akamwambia malaika akamwambia eliyauvyukurye amkaue andi u na unywe urugenzi ni rurerure safari nindefu uzagenda na mion utatembea siku 40 na mchana 40 ugere michana arobaini ugerekmusozi wimanaeb na utafika kwenye mlima wa mungu wa girako a kafanya nini tayari maraika amekusha kumwamsha tayari amekusha kula mungu akamkulisha wakati alimaliza kushiba akanza safari genu. akafanya safari yake kaend siku arobaininausiku arobaini akafika kwenye mlima wa mungu wakati alifika kwenye o mlima wa mungu, mungu. akaingia tayari katika mapenzi ya mungu Manchi. mungu wa mbingu nasifiwe akaingia Aka katika nguvu za mungu mwa mke kwa nyakati hizi za leo mujuwe gisi munatembea na haya majira na mukule neno la mungu ah, hii neno ya mungu aitakose a abu mukristomukristo

ayangalau majira yanaweza kubadirika tayari yeya amejua nyakati iketi na ujue majira na ujue majira gano unapitia na ujidinde hii nyakati isikuvalishe ile koti ambayo tumesema ya, ya wa maskini yageh eliya alifika kwa kiwango kimoja hapo wakati alifika hapo ah, Elia wapi. Aza gangu, ninje, wenje, ah, ambia, mungu akamuswara eliya uko akamwambia mungu ni mimi peke yangu tuni mungu atuhurumie Iyo handu, ukifika mahali ukwiku, mku, muruka, dubukuti, njie, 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 njie. unaweza kusema ni mimi peke tu ninabaki na kujitapa na mimi peke tu ninabaki baki ka, miongoni mwaao wa baba ni mimi peke yangu tu ninabaki katika inchi ni mimi ninabaki katika hii kanisa hiyo ni neno ambayo ah, ya udhaifu nayo ikiri njie,

wakasimama kunini wakabaki kwa nyakati zao wakabaki kwa sheria yao mungu atusaidie wakabaki katika majira yao, yao. na wakashika sheria yao Kandi kwa sababu ya hiyo kweru

unaanza kumufundisha je haweze kuangalia hata mtoto yeye mtota furani ygisi natembeahaweze na kwangaliya mtota furani na Aa, mke wako akikusumbuhaa je mama haweze kuangalia hata mke wa jirani jiraniyangu gisiko hawone gisi yeyenatembea

muungu watuvariki tujue gisi ya kutembea na majira hawa ndiyo ilikuwa karama yawo wengine wengineawajamahala osikari wawe walikuwa na hekima ya kujua mnyakati no ya kutembea kwenye majira babo barabayoboka wengine wote wakawafatabayoboka kurwana kurana wakawaonesha gisi ya kuweza kupigana katika nyakati yarwanya na amaze amaze gushika ku guhabwa guhabwan dawidi akapigana na nabafiristiya wakati tayari alikuwa mfalme arikuwa falnaravuga ngu aa nyoboa burndwananabo akaomba e bwana uniongoze gisi ntapigana vita imana iramubwira ngo ugenda yengutijije imbaraga urabarwanya kandi mungu akamwambia ninakupeya nguvu na utawapiga utapata ushindi ishime mungu wambig nasefeariko ni wow, wao ni wawo gisa taenda gisatahenda

unu wa walikuwa kila siku walifaidika watu wa kumsaidia wakawa jeshi kubwa kama jeshi la mungu inasababisha ngombe kule ile majani shuru shuru. na ili ambayo tunaita nini Inge... lafuer ni njaa ambayo inatuma ngomba nakula ile mafuer na ile majani mingine ambayo anasema ambayo inasababisha ngombe ikule ile majani tena kuna ile majani ambayo kama ngombe haina najayaweze kuikula wewe usiende logota usikule kwa kukula tu hata fueru anze kuikula uketi ndani ya mafujeru uombe mungu lakini wewe usikule mafujeru munga mungu atutendee mema mukule na mushibe. kwa sehemu yetu ndivyo vile tumemaliza tumemariza busomi kwa, kwa ile sura yake yakumi 12 na musare waka kumi Kwa sehemu yetu yetu Duhagarare. tusimame Duhagarare mu mwanya Tusimame tukijipanga kwa wakati Duhagarare mu gihe Tusimame kwa wakati Duhagarare mwitegeko Tusimame kwa sheria Tubana mahoro Tuishi kwa amani Murwacu ruhani Kwa ngambo yetu Murwacu ruhani Kwa ngambo yetu Tubana mahoro Tuishi kwa amani Mani, mani dufashe Mungu atusaidie Ubahite ubahigihe Ah uheshimu nyakati Kirimwitegeko Kuna sheria aio Ariko ntutora njaa lakini usiogote ogote usiogote usi ogote, ogote kwa Timi kula usivae koti ya kukosa uaminifu Wa wewe mvulana usivaye vazi ya kukosa uaminifu kwa wengine Wa mama aliye hapausivaye nguo ya ti, kukosa uaminifu ile vazi yaya kukosa uaminifu suivai kama mama mungu atuhurumiejirindeni ah, na vazi la kukosa uaminifu wa nguu vazi la zambi mungu atusaidie ah, baba ujilinde na ile koti. koti. ile koti baba ujilinde nayo

hari chahu muntu yokwirega ngu naguye naguyemuchaa kuna zambi ambao unaweza na nasana nimeanguka katika zambi

Na nakuja nisemeni umetenda dhambi. Mzomubaze uh, kwatabonye kwanza je hauna switi ama ngua ambaye umetosha kule? ni zambi ambaye meiuza huko. Ni zambi ambaye meiuza huko. Nakozicha. Nimetenda dhambi. Ni zambi ambaye umeiuza. Ni, ni zambi ambaye umeinunua asijue kama tutakumbia arudisha chungu amarudisha kitu fulani ili tuweze kukusame mungu tu atusame kwa ngambo yetu kwetu kwa kanisa yetu sawa sawasawa vile mapenzi ya watu wa bwana ngalaho tuko katika nyakati mbaya lakini ndugu yangu simama simamaujuwe unatembea namna gani katika hii nyakati wengine wanesema ingalau majira anaweza kuwa mabaya Angalau unaweza kuileta hatuukiwa nabii hatuweze kutumia muvinyo kama hata ni vile na mungu anasema hatuweze kutumia sheriya nasema tusitumie muvinyo kwa ngambo yetu tusikose waminifu mungu tu atusaidie mungu atubariki amen. Amen, amen.